Naam, habari za muda huu ndugu mpenzi msikilizaji, na karibu sana tuweze kufahamu yale ambayo ameweza kuyazungumza IG kamanda wa jeshi la polisi kwa kuweza kuagizwa na Rais William Ruto dhidi ya kuweza kufanya mambo ambayo anatakiwa kuweza kuyasikiliza ama kuweza kuyatekeleza kama jinsi alivyopewa maagizo kutoka kwa Rais William Ruto. Naambia kwamba IG ameweza kuagiza kikosi cha jeshi la polisi kwenda kumsaka Raila Odinga popote alipo, aweze kukamatwa kabla ya mambo yote hajaweza kuharibika, kama unavyoweza kutazama kwenye video yetu ndugu mpenzi msikilizaji, na mambo ambayo umezidi kufuatilia. Unaambia kwamba Raila Odinga kuna kauli kaizungumza ambayo imekwenda kumkera Rais William Ruto, ama ameweza kumkosea Rais William Ruto kwa sababu hakustahili wala hakustahili kuweza kuzungumza mambo haya, wala hakustahili kuweza kuzungumza kauli za namna hii. Hata kama ilikuwa ni siri, basi ilibidi aweze kuzungumza kwa lugha ambayo wananchi wangeweza kumwelewa vizuri ama wananchi wangeweza kupokea vizuri. Sasa yeye katika hasira zake anazozitumia, ameanza kutumia hasira zake vibaya, na ndio maana imeweza kupelekea sana aweze kuchukuliwa hatua dhidi ya mambo yote ambayo amekuwa akizungumza, na kwa kauli nzito aliyoweza kuitoa siku ya leo imeweza kuleta utata na imemua kuleta ukakasi kwao, kabla hajaweza kuivunja na kuweza kuharibu mambo yote yanayoendelea ndani ya taifa, na jinsi ambavyo Rais William Ruto amekuwa akipambania jinsi gani ataweza kuliweka taifa vizuri kwenye mstari ulio bora kuliko mstari huo aliweza kuacha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kwa hiyo ameona ni bora aweze kukuamua kwanza hichi ambacho kimekuwa kikimletea kero na utata siku hadi siku. Kwa hiyo Raila Odinga ndiye amekuwa kero, na Raila Odinga ndiye amekuwa sababu ya yeye kuweza kushindwa mambo yote ambayo amekuwa akiyafanya ndani ya taifa la Kenya. Kwa hiyo ameamua kuchukua uamuzi mzito juu ya kuweza kumuondosha mapema na kuweza kumfunga jela. Kwa hiyo kubwa zaidi, Raila Odinga popote pale atakapoweza kupatikana, basi hatuko naye tena, na sasa habari yake imeisha huku uraiani, kwa sababu uamuzi aliweza kuchukua Rais William Ruto kwa kuweza kumwagiza IG ambaye amekuwa akimsikiliza na kuweza kutekeleza na kuweza kufanya mambo yake, ukiachana na mkuu wa majeshi wa Robert Kibochi ambaye yeye siku zote anapambana kwa ajili ya amani na anataka viongozi wote wawe na amani. Hataki kuona kiongozi hata mmoja akidhuriwa wala kuweza kukamatwa, hasa Raila Odinga pamoja na William Ruto na Uhuru Kenyatta. Amekuwa akiwalinda sana, na licha hiyo tunaambia kwamba kamanda mkuu Robert Kibochi ni mtu ambaye yeye anasimamia mambo yote na haki zote, ili mnadi mambo yasijakaribika ndani ya taifa letu la Kenya. Kwa hiyo IG yeye ni mtu ambaye anaagizwa na anatekeleza, hana kauli ya kuweza kumpinga Rais William Ruto, na ndio maana amekuwa akiagizwa siku hadi siku haya na yale kwa ajili ya kuweza kutimiza na kwa ajili ya kuweza kutekeleza ili kusudi aweze kuyafanya. Kwa hiyo kikubwa zaidi, tutazidi kufahamishana na tutazidi kujuzana kile ambacho kinaendelea, na kwa kazi nzuri ambayo anaifanya Rais William Ruto. Lakini kwa pale ambapo anafanya vibaya, na hapo tutakuwa tunakuletea taarifa, yani taarifa zote utakuwa unazipata na utakuwa unasikiliza kila kitu ambacho kinaendelea, na utakuwa unatizama kila kitu ambacho kinaendelea katika uongozi wa Rais William Ruto. Kikubwa tu zaidi, ndugu mpenzi msikilizaji, ni kukumbusha kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Subscribe ili uwe mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu wakati wowote na muda wowote. Kikubwa hapo, bonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe. Pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuwa inakuletea notification pale tunapo kusogezea ama kukufikishia taarifa iliyoweza kutufikia nasi, basi ili uwe mnawe mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu. Unaambia kwamba IG kamanda wa jeshi la polisi ambaye pia amekuwa akilaumiwa na baadhi ya wananchi na viongozi ambao wamekuwa wakimlaumu dhidi ya kuweza kuifanya kazi ya Rais William Ruto kwa kuweza kukamata viongozi ambao wanakwenda kinyume tofauti na Rais William Ruto, na wamekuwa kimpinga kwa sababu ya moja mbili tatu ambazo zinaendelea. Nadhani unaelewa kile ambacho kinaendelea, ndugu mpenzi msikilizaji. Kwa hiyo imeonekana ni kero sana kwa upande wa IG, na inaonekana ni kero sana kwa wananchi, kwa sababu hicho anachokifanya leo hii kamanda IG wa jeshi la polisi inaonekana sio haki, na wala hawatendei wananchi haki vizuri, kwa sababu
Ukiangalia mambo aliweza kuyafanya Rais William Ruto sio mambo ya kuweza kumsupport hata kidogo, na haikustahiki kuweza kusupportiwa, kwa sababu ukiangalia Raila Odinga ameweza kupambana na ameweza kujitahidi kadri jinsi awezavyo kwa ajili ya kuweza kuyaweka mambo sawa, lakini siku hadi siku amekuwa akifelishwa, na kila baada ya uchaguzi amekuwa akifelishwa. Kwa hiyo hata kama akitaka kiti cha urais kwa sasa, wananchi wako radhi kuweza kujitokeza na kuweza kumsupport. Kwa hiyo ndio maana wanamlaumu sana IG kwa kuweza kutekeleza baadhi ya mambo mengine ambayo hakutakiwa kuweza kuyatekeleza, na haikupaswa kabisa yeye aweze kuyatekeleza, kwani kumpinga rais kuna kitu gani? Hata angempinga hakuna jambo lolote ambalo angeweza kumfanyia, lakini ambapo kwamba ni hatari zaidi kumpinga rais kwa kile anachokuagiza, maana yeye ndio mkuu wa majeshi yote na yeye ndio kamanda mkuu. Kwa hiyo ni radhi na lazima uweze kutekeleza. Kwa hiyo IG hakuwa nakosa kuweza kutekeleza na kuweza kupokea agizo hilo la kwenda kumsaka Raila Odinga popote alipo, na kuweza kukamatwa na kufikishwa kituoni ili kusudi akajifunze na siku nyingine asijakarudia kwa kuzungumza kauli hizi. Unajua alizungumza kauli ipi? Basi kuna kauli na siri nzito ambayo ilikuwepo kati yao, na siri hii iliweza kufichwa kwa muda mrefu sana, hakutakiwa mtu yote kuweza kuifahamu, lakini hatimaye mwisho wa siku Raila Odinga ameweza kutumia hasira na kuweza kuzungumza na kuwajuza wananchi kile kinachoendelea, na hatimaye kwa sasa mambo yameshaharibika na kila kitu kimekwenda tofauti kabisa na vile ambavyo walikuwa wanatarajia, ama Rais William Ruto alikuwa anatarajia. Na ndio maana naambiwa kwamba ameweza kuzungumza hivi na ameweza kusema hivi kwa sababu haki yake ilikuwa ni harari, na yeye ndiye alikuwa mshindi wa kiti cha urais. Kwa nini William Ruto aweze kumfanyia hivyo? Basi katika siri zake zote ambazo zilikuwepo na siri nzima ambazo alikuwa anazifahamu Raila Odinga, basi ni wakati wake na ni muda wake wa kuweza kuzizungumza mbele ya wananchi waelewe kile ambacho rais wao alikuwa akifanya na rais wao wetu alikuwa anakifanya. Kwa hiyo sisi tuzidi kujuzwa na tuzidi kutolewa siri moja moja baada ya jingine kutoka kwa Rais William Ruto, mambo aliyoyafanya kipindi yuko ni makamu wa rais, yani alikuwa makamu wa rais wa Uhuru Kenyatta. Baada ya Uhuru Kenyatta, basi yeye anaweza kuzungumza jambo lolote kama rais, yani anamwakilisha rais Uhuru Kenyatta. Lakini hatimaye mwisho wa siku kumbe alikuwa na mambo yake, na alikuwa na jambo lake kubwa ambalo lilisababisha ukakasi na likaleta utata siku hadi siku, na hatimaye mwisho wa siku siku ya leo limeweza kugundulika na kuweza kuwekwa wakfu wazi kabisa. Kwa hiyo Raila Odinga anaomba kwamba kazungumza na kusema kwamba mambo ambayo yafanya kipindi cha hivi punde karibuni kabla hajaingia kwenye kampeni, aliweza kuwafanyia watoto wa watu vibaya, watoto wenye chini ya umri wa miaka 18, na hatimaye mwisho wa siku kiachana na hayo na tukio aliweza kulifanya kanisani kwa ajili ya kuweza kuwaua raia wasio na hatia na mambo kadha wa kadha. Lakini hili la watoto sitalitaja moja kwa moja alifanya nini, kikubwa tu elewa kwamba kuna jambo kubwa aliweza kulifanya kwa watoto wasio chini ya miaka 18. Kwa hiyo walio na umri chini ya miaka 18. Kwa hiyo ndugu mpenzi msikilizaji, uhatari unazidi kutanda siku hadi siku.